kuwashukuru sana wananchi wa jimbo langu kwa imani ambayo wameionyesha hasa katika uchaguzi mkuu ambao tumemaliza hivi karibuni. Kwa kweli wamenipa kura nyingi sana, kuangalia madhaifu au mapungufu nilionao ya kimwili, wana imani na mimi, na mimi nawaahidi nitatumia uwezo wangu wote kuwatumikia kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia. Katika miezi mitatu au siku hizi 100 tangu kuchaguliwa kwangu, kuna mambo mengi ambayo nimeshirikiana na wananchi wa jimbo hili na tumeweza kuyatafutia ufumbuzi. Kwanza, mara baada ya kuapishwa nilirudi jimboni na kufanya mikutano kwa maana ya kukusanya kero mbalimbali za wananchi. Ndani ya jimbo letu tuna kero kubwa tatu. Kwanza, tuna kero kubwa ya maji. Maji imekuwa ni changamoto sana katika jimbo la Manyara. Wilaya nzima haina maji. Kwa hiyo jitihada kubwa nimezifanya pamoja na kuiuliza serikali maswali, kutaka ufafanuzi ni lini mradi wa maji kutoka mto Ruvuma kuja katika mji wa Mangaka utaanza. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, wizara imeonyesha ushirikiano mkubwa. Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli aliahidi katika ilani na imeanza kutekelezwa. Hivi ninavyozungumza, mkandarasi ameshachaguliwa na ataanza kazi mapema mwezi wa 5 kutoa maji katika mto Ruvuma hadi mji wa Mangaka. Ndugu zangu wa Mangaka, wa mji wa Mangaka au wajumbe wa Nyumbu, naomba niwahakikishie kwamba bomba hili la maji mahali ambapo litapita kutoka Masuguru, hivi vyote vitakavyopita na bomba hili vitanufaika na mradi huu. Kwa hiyo mradi huu ukifika katika mji wetu wa Mangaka ndio utakuwa mkombozi mkubwa sana. Lakini pamoja na changamoto hizo, bado napambana na kuhakikisha kwamba kuna maeneo mengine tunachimba mabwawa. Kama katika kata yetu ya Maratani kuna bwawa kubwa limechimbwa, na bwawa lile likimalizika litatawanya maji katika vijiji vyote vya Maratani na baadhi ya vijiji vya Nanja. Lakini hata kama hivyo haitoshi, katika kata ya Nyumbu na Mkonona pia kutakuwa na bwawa litachimbwa, na kwenye kata ya Nangomba kuna bwawa pia litachimbwa. Kwa hiyo kuna mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba maji yanapatikana katika wilaya yetu hii ya Nanyumbu hadi ifikapo 2025. Changamoto nyingine ni ya wakulima. Wakulima wetu wamepata changamoto kubwa hasa wanapouza mazao yao. Nilifanya mikutano na kukuta kwamba kuna baadhi ya wakulima bado hawajalipwa hela zao za korosho, na kuna wengine hawajalipwa hela zao za ufuta. Kwa vile vyama vya msingi kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya tulisimamisha uchaguzi wa vyama vya msingi hadi wakulima waweze kulipwa fedha zao, na jambo hili limefanyika kwa ufanisi mkubwa. Hivi ninavyozungumza, vyama 17 vimeshathibitisha kuwalipa wakulima wao korosho. Vyama vilivyobaki, naomba nitoe rai, hakikisheni mnamaliza kuwalipa wakulima fedha zao, vinginevyo hamtafanya uchaguzi. Na kama mtafanya uchaguzi, basi viongozi wale hatutawashirikisha katika uchaguzi huu hadi wakulima walipe pesa zao. Lakini kwenye fedha za ufuta nimeshirikiana na serikali, nimeuliza maswali bungeni, na wizara ya kilimo imetoa ushirikiano mkubwa. Wakulima wote ambao wanadai ufuta, hela zao za ufuta, wameanza kulipa. Naomba nichukue nafasi hii washukuru sana TMX chini ya mkurugenzi mkuu Bwana Marekani, ametoa ushirikiano mkubwa kwa wakulima kuweza kulipwa fedha zao hadi sasa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, utaona kwamba katika miezi hii mitatu, hizi ni changamoto ambazo nimepambana nazo na kuhakikisha kwamba wakulima wa jimbo langu wananufaika na kilimo chao. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha maandalizi ya kilimo. Kuna mambo ambayo nimefanya baraza kuu la UWT, nimefanya baraza kuu la vijana, na katika baraza kuu la vijana nimewahamasisha vijana wote, viongozi kwenye kata, walime choroko na karanga. Na nimetoa mbegu kwa kila kijana aliyemaliza kulima hekari 2 za karanga na hekari 2 za choroko. Kwa hiyo vijana nimewapatia mbegu ili waweze kujinufaisha katika kilimo. Lakini kama hivyo haitoshi,
vijana hawa pia tuliwezesha kutoa damu katika benki katika hospitali yetu ya Mangaka ili kuepukana na upungufu wa damu katika hospitali yetu. Nawashukuru sana vijana wa Chama cha Mapinduzi, walijikuja kwa wingi na walikuja kutoa damu. Tulipata karibu lita 50 za damu, point 50 za damu ambazo zimesaidia sana wagonjwa waliofika pale katika hospitali. Kwa ufupi, katika kipindi cha miezi mitatu, pamoja na mambo mengine, hayo ndio ambayo tunatekeleza. Kisa kwamba mpaka 2025 tunategemea kuzalisha ajira milioni 8, ajira rasmi na zile ambazo sio rasmi. Kwa hiyo ajira ambazo sio rasmi zitapatikana katika maeneo haya, maeneo ya ufundi, ufundi stadi. Kwa hiyo ndani ya jimbo letu tunajaribu kufufua elimu ya ufundi. Katika ile shule ya pale Mnawa, pale kulikuwa na mradi mkubwa ambao ulikuwa unafadhiliwa na wafadhili wa RIPS. Wafadhili wale waliondoka na vifaa vyote vilivyokuwepo pale vimepotea. Kwa hiyo tunajaribu sasa kufufua, kuhakikisha kwamba mradi ule unaanza tena na vijana wote wanaomaliza form 4 ambao hawakubahatika kuendelea form 5 au hawakufanya vizuri, basi wanaweza kujifunza ufundi cherehani, ufundi seremala na ufundi umeme. Ndugu mtangazaji, utakumbuka kwamba serikali hii inaongozwa na Dr. John Pombe Magufuli. Katika awamu hii inakusudia kutoa umeme katika vijiji vyote vilivyomo ndani ya jimbo langu. Ninatarajia pia kutoa umeme katika vitongoji vyote vilivyomo daraja langu. Tunajiuliza ni nani atakayefanya shughuli hizi na kufanya wiring katika majumba yetu. Kwa hiyo ni lazima tuandae vijana wetu sasa. Kwa hiyo tutategemea chuo kile kitatoa elimu ya ufundi umeme ili vijiji viweze kuwa na mafundi wao na waweze kutoa huduma katika vijiji vyetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba chuo kile kikamilika kitakuwa chachu ya maendeleo na ajira kwa vijana wetu wa jimbo hili. Na mwito wako kwa kumalizia kwa wananchi wa jimbo la Nanyumbu ukoje? Naomba wananchi wa jimbo la Nanyumbu tushirikiane katika kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika wilaya yetu. Naomba tushirikiane kuwaibua au kuwaambia bayana wale wote ambao wanakwamisha shughuli nzima ya maendeleo, kwa sababu maendeleo yatakuja na wananchi wa jimbo hili. Hakuna mtu ambaye atatuletea maendeleo, ni sisi wenyewe kwa kuwa pamoja na kuondoa tofauti zetu za vyama ili kuleta maendeleo ya hapa.